Mimi naitwa Kapteni Mstaafu George Huruma Mkuchika, mbunge wa jimbo la Newala mjini, mkoa wa Mtwara. Pia mimi ni waziri wa nchi ofisi ya rais, Ikulu, kazi maalum. Ndugu mtangazaji, leo tumepitisha hapa bunge limeridhia mkataba ambao tayari umesainiwa. Kini taratibu zetu za kuendesha nchi, bunge kuna mikataba, tuna jukumu la kuridhia mikataba. Kwa hivyo leo tumeletewa mkataba. Mkataba ule unahusu nini? Pengine niliweke wazi jambo hilo kwa sababu mekuwa na upotoshaji. Tunasema mkataba tu labda maneno ya Kiswahili, lakini kwa uhakika leo tulichopitisha hapa ni makubaliano. Mikataba yenyewe itafuata moja baada ya mwingine. Tumepitisha hapa makubaliano baina ya serikali ya Tanzania na serikali ya Dubai juu ya uendeshaji wa bandari. Nasema makubaliano kwa sababu ni kama vile ambavyo Tanzania inaingia makubaliano na nchi mbalimbali kushirikiana katika mambo fulani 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 fulani. Sasa mkataba wenye mikataba sasa itafuata. Watafanya nini katika bandari ya Dar es Salaam? Kile watakachofanya katika bandari ya Dar es Salaam itakuwa sasa ni watoto wawili wanakaa na kukubaliana. Mtoto wa Tanzania anaitwa TPA, maana yake mamlaka ya bandari Tanzania. Mtoto wa Dubai ni kampuni ile kule ya Dubai. Wao watakwenda sasa kwa undani, wanakubaliana juu ya mambo gani. La pili nataka kulisisitiza hapa, nini faida ya makubaliano haya au nini tunategemea endapo makubaliano haya yatatekelezwa kwa vitendo? Moja, bandari yetu mizigo inachukua muda mrefu, siku tano mzigo umefika unangoja. Tunalipa gharama kubwa kulipa meli ambazo zinakaa zinangoja. Nchi za wenzetu bandari, unafika mzigo leo, kesho imeisha. Leo kesho imeisha. Kwa hiyo moja, kupunguza siku za kukaa. Lakini pili, wale wataleta wataleta miundombinu ambayo itasaidia kuleta ufanisi kwenye bandari. Tatu, tumeliweka wazi. Mkataba unasema watakapoanza shughuli zao hakuna mtumishi wa bandari aliyepo sasa atakayekosa kazi, ila matarajio ni kwamba watumishi wa bandari wataongezeka, na pale wenyewe wanasema wazungu local content, kwamba katika katika kuingiza watumishi wapya watapewa kipaumbele wa Tanzania. Lakini pia hata katika kutekeleza majukumu mbalimbali, kampuni za Tanzania zitapewa kipaumbele kwa zile shughuli ambazo wana uwezo kusifanya. Kwamba makubaliano yanakataza wao kutoa shughuli za kampuni zile kwa kampuni za nje kwa jambo ambalo hata sisi wenyewe tunaweza kulifanya. Lakini lingine, mapato ya serikali. Mapato ya serikali yataongezeka. Tumeambiwa kutoka trilioni ile saba itakwenda mpaka zaidi ya trilioni 23. Kwa hiyo utaona kwamba na ikiongezeka mapato ya serikali kwa kiasi hicho, maana yake ni kwamba fedha za kununua dawa zinaongezeka, fedha za kujenga barabara zinaongezeka kutokana na faida ambayo tutaipata kutokana na mapato ya bandari. Lakini pia hawa watalipa kodi. Lakini lingine nalotaka kulisisitiza ni hilo kwamba katika uendeshaji sheria zitatumika za nchi gani? Sheria itakayotumika na wao wakiwa hapa Tanzania, watatumia sheria za Tanzania. Kwa mfano, ili waweze kufanya kazi hapa lazima kampuni yao iandikishwe. Pamoja na kwamba wako wana kampuni, lazima waandikishe kampuni tawi la Tanzania. Wataandikishwa hapa BRELA, watafuata mazingira na masharti ya kufanya kazi hapa Tanzania. Kwa hiyo kikubwa, nimalizie tu kwa kusema kwamba maneno yamepita pita, bandari inauzwa, bandari zote zimechukuliwa, si kweli. Leo ilikuwa ni makubaliano na wameonyesha wao nia, wataanza kwanza na Dar es Salaam,
ikitokezea wanajambo wanataka kulifanya Mwanza, wanataka kulifanya Tanga, wataomba na wataweza tukupewa kwa ridhaa ya serikali ya Tanzania kwa kushauriwa na mamlaka ya bandari Tanzania.